Nam, muungano wa Azimio umeweza kuridhia na kukubali maridhiano dhidi ya kuweza kuitaka serikali ya Rais William Ruto kuweza kukaa chini na kuweza kuzungumza kwa ajili ya kuweza kuleta mabadiliko mazuri ndani ya taifa letu, na serikali iweze kusikiliza matakwa ya muungano wa Azimio. Azimio linataka nini na Azimio lengo lao nini haswa, na si kwamba katika mazungumzo hayo inatakiwa Azimio liweze kupingwa na kutokuweza kukubaliwa kwa yale ambayo wataweza kuyazungumza na kuweza kuyataka juu ya serikali ya Rais William Ruto. Siku ya leo Raila Odinga kaweza kuzungumza na kuweza kutoa siku 30 zitakazoweza kutosheleza dhidi ya kuwa serikali iliyopo madarakani iweze kuchukua hatua dhidi ya kuweza kuzungumza ama kuweza kukutana kwa ajili ya mazungumzo yatakayoweza kuleta maridhiano na kuweza kuleta hali ya makubaliano pasijapo katokea vurugu ya aina yoyote. Lakini vile vile pia kaweza kuzungumza Raila Odinga ya kuwa endapo kama maridhiano haya hayataweza kukubaliwa na itaje la muungano wa Azimio, serikali itashindwa kuweza kukubalia ama kuweza kuridhia na kuweza kususia haya, basi uamuzi utakaoweza kuchukuliwa ni uamuzi mwingine na maandamano yataanza tena kwa mara nyingine upya. Na kama sio maandamano, basi kuna jambo litakaloweza kufanyika baada ya kutokuweza kukubaliwa kwa yale ambayo wataweza kuyaomba ama kuweza kuyataka kutoka serikali ya William Ruto. Tungani katika habari hii tukaweza kujua mengi zaidi ambao siku leo Raila Odinga kaweza kuzungumza na hitaji lake nini haswa ambacho kaweza kukizungumza na kwa sababu ipi kaweza kuyataka makutano baina ya serikali yake pamoja na serikali ya William Ruto. Yani kiufupi kaweza kuyataka maridhiano na mazungumzo kwa ajili ya kuweza kumaliza utata huu. Mimi nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha katika YouTube channel yetu, ndugu mpenzi msikilizaji, kwa wewe ambaye ndiye mara yako kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kabisa kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wote na muda wote na popote pale ulipo kwa kubonyeza maandishi yaliyo chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote na muda wote ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu. Jambo aliloweza kulizungumza siku leo Raila Odinga limebaki kuweza kuwashangaza viongozi hawa. Yaani kama jinsi ambavyo unaweza kutazama kwenye video yetu, William Ruto hajaweza kuridhia na kuweza kupenda kauli za William Ruto ya kuwa inatakiwa serikali yake kama itaweza kukutana na serikali ya upinzani basi iweze kuridhia matakwa ya Azimio na si kuweza kupingwa, na endapo kama wataweza kupinga basi hatua itachukuliwa kali dhidi ya yale ambayo yaliweza kufanyika baada ya mazungumzo ambayo yalishindwa kuwa katika hali ya uzuri, na tumai mwisho wa siku kila mmoja akaweza kuchukua nafasi ya kuweza kufanya yake. Kwa hiyo Raila Odinga kaweza kuzungumza na wasema kwamba tuna wakati mgumu na tuna muda mchache wa kuweza kuyarekebisha haya. Muungano wa Azimio umeweza kukubali na kuridhia kuweza kuzungumza ili kuweza kuyamaliza haya. Endapo tu kama serikali ya William Ruto itaweza kukubali mazungumzo haya, basi hivyo wanatakiwa kuweza kufahamu fika hitaji letu linatakiwa kuweza kukubaliwa na si kuweza kupingwa wala kuweza kukataliwa kwa aina yoyote ama kwa tofauti ya aina yoyote. Kuna baadhi ya mengi tumeweza kuyapitia yenye uvumilivu, yenye mazito, yenye machungu, yenye kuweza kututesa na kutumiza moyo, lakini kwa sasa tunatakiwa kuweza kusimama imara kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mambo yote ambayo yalikaa kwa ubaya kuweza kuwa katika hali ya uzuri zaidi. Na tunahitaji hitaji letu la moyo wetu ni kuweza kuona mabadiliko ya taifa hili na kuweza kuona mabadiliko ya nchi yetu kwa katika hali nzuri. Kuna vingi vimeweza kutokea na kuna baadhi ya mengi ambayo yameweza kuendelea kuleta hali ya sintofahamu ndani ya taifa letu, lakini kuanzia sasa tunachohitaji ni kuweza kuona mabadiliko mazuri. William Ruto pamoja na serikali yake waweze kuchukua hatua kali dhidi ya kuweza kuhakikisha mambo yote ambayo hayakukaa sawa kuweza kurudi katika mfumo mzuri utakaoweza kuleta mabadiliko na kuweza kuleta hali ya ukawaida ili kusudi wananchi wabaki kuishi katika hali ya uzuri zaidi ama kuweza kukutana kwa ajili ya mazungumzo yatakayoweza kuleta maridhiano na kuweza kuleta hali ya makubaliano pasijapo katokea vurugu
ya aina yoyote. Lakini vile vile pia kaweza kuzungumza Raila Odinga ya kuwa endapo kama maridhiano haya hayataweza kukubaliwa na itaji la muungano wa Azimio, serikali itashindwa kuweza kukubalia ama kuweza kuridhia na kuweza kususia haya, basi uamuzi utakaoweza kuchukuliwa ni uamuzi mwingine na maandamano yataanza tena kwa mara nyingine upya. Na kama sio maandamano, basi kuna jambo litakaloweza kufanyika baada ya kutokuweza kukubaliwa kwa yale ambayo wataweza kuyaomba ama kuweza kuyataka kutoka serikali ya William Ruto. Tungani katika habari hii tukaweza kujua mengi zaidi ambao siku leo Raila Odinga kaweza kuzungumza na hitaji lake nini haswa ambacho kaweza kuzungumza na kwa sababu ipi kaweza kuyataka makutano baina ya serikali yake pamoja na serikali ya William Ruto. Yani kiufupi kaweza kuyataka maridhiano na mazungumzo kwa ajili ya kuweza kumaliza utata huu. Mimi nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha katika YouTube channel yetu, ndugu mpenzi msikilizaji, kwa wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kabisa kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wote na muda wote na popote pale ulipo kwa kubonyeza maandishi yaliyo chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote na muda wote ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu. Jambo aliloweza kulizungumza siku leo Raila Odinga limebaki kuweza kuwashangaza viongozi hawa. Yaani kama jinsi ambavyo unaweza kutazama kwenye video yetu, William Ruto hajaweza kuridhia na kuweza kupenda kauli za William Ruto ya kuwa inatakiwa serikali yake kama itaweza kukutana na serikali ya upinzani basi iweze kuridhia matakwa ya Azimio na si kuweza kupingwa, na endapo kama wataweza kupinga basi hatua itachukuliwa kali dhidi ya yale ambayo yaliweza kufanyika baada ya mazungumzo ambayo yalishindwa kuwa katika hali ya uzuri, na hatimaye mwisho wa siku kila mmoja akaweza kuchukua nafasi ya kuweza kufanya yake. Kwa hiyo Raila Odinga akaweza kuzungumza na wasema kwamba tuna wakati mgumu na tuna muda mchache wa kuweza kuyarekebisha haya. Muungano wa Azimio umeweza kukubali na kuridhia kuweza kuzungumza ili kuweza kuyamaliza haya. Endapo tu kama serikali ya William Ruto itaweza kukubali mazungumzo haya, basi hivyo wanatakiwa kuweza kufahamu fika hitaji letu linatakiwa kuweza kukubaliwa na si kuweza kupingwa wala kuweza kukataliwa kwa aina yoyote ama kwa tofauti ya aina yoyote. Kuna baadhi ya mengi tumeweza kuyapitia yenye uvumilivu, yenye mazito, yenye machungu, yenye kuweza kututesa na kutumiza moyo, lakini kwa sasa tunatakiwa kuweza kusimama imara kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mambo yote ambayo yalikaa kwa ubaya kuweza kuwa katika hali ya uzuri zaidi. Na tunahitaji hitaji letu la moyo wetu ni kuweza kuona mabadiliko ya taifa hili na kuweza kuona mabadiliko ya nchi yetu kwa katika hali nzuri. Kuna vingi vimeweza kutokea na kuna baadhi ya mengi ambayo yameweza kuendelea kuleta hali ya